watarajie tu kitu kizuri kwa sababu naenda kufanya video ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Hot power. Hot power. Nisikilize. Shida kumtaja brand kwenye interview. Yaani kama kutakuwa kuna uwezekano interview hii tutai cancel. Hot power. Hot power. Nikwambie kitu ndugu yangu, sawa? Mziki wa Zanzibar mimi Mabawa amrishpure. Hata kama nitakaa miaka 6, hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yangu mimi. Hakuna. Hot power. Hot power. Duniani kote unaweza ukasikia kuna Afropop, siji kuna R&B. Uwezi kukuta katika sehemu yote kuna Zenj Fleva. Hata Bongo Fleva pia hamna. Usikose kuangalia Hot Power leo saa 10 kamili za jioni kupitia MiniTalk.